leo tuweze kuzungumzia mada inayohusu ufanisi au ubora wa mwanamke katika maisha ya kila siku tunapozungumzia mwanamke ni mtu muhimu sana katika maisha yetu inawezekana bila mwanamke huenda pasipo pasigekuwepo na maisha mengine uzao usingeendelea kwa hiyo mwanamke ni wa muhimu sana katika maisha yetu kana, manamuke, pasipo, maisha uzao, Kwa leo tutaangalia ufanisi na tutaangalia ubora wa mwanamke katika maisha yetu ya kila siku vipengele uh, tutakavyozingatia leo ni kipengele cha kwanza kipengele cha fikra za mwanamke na kipengele cha pili ni matendo ya mwanamke kipengele cha tatu tutaangalia uaminifu wa mwanamke na kipengele cha nne tutaangalia ujali kwa mwanamke kwa wakati kipengele cha tano na cha mwisho tutaangalia kumiliki kwa mwanamke tunapozungumzia fikra mazugumzia mwanamke anatumia left side active brain pamoja na right side active brain wakati mwanaume mwana anatumia tu side side active active brain ile right side active brain ya mwanaume mara nyingi iko very haifanyi kazi kwa ufanisi unaotakiwa ndio maana tujiulize kwamba mwanamke na mwanaume unawezekana wanafanya kazi moja labda wote ni walimu au ni madaktari au, au ni wafanyabiashara lakini anaporudi nyumbani mwanaume anaonekana amechoka sana lakini mwanamke anaonekana bado na nguvu kwa sababu anaporudi nyumbani ile left side active brain yao inakuwa imechoka kwa hiyo mwanamke switch kutoka kwenye left side active brain kuja kwenye right side active brain kwa upande wa fikra upande wa kuria inaanza kufanya kazi kwa mwanamke ile fikira zote za upande wa kushoto kuwa zimesizi kwa hiyo mwanaume hapa anakuwa amechoka sana wakati mwanamke ndio anaanza shughuli zake, kosha vyombo kupika na kadhalika. Na ndio maana kaona mwanamke anachelewa kulala lakini pia anakuwa kwanza kuamka. Kwa wakati mwanaume anawahi kulala na anakuwa mwisho kuamka. Hiyo yote ni kutokana na aina Mungu alivyoweka asiria au necha katika mwili wa mwanamke na mwanaume. Lakini jambo la pili tuangalie swala la matendo. Mwanamke ana uwezo kufanya matendo zaidi ya manne kwa wakati mmoja. Four acts at once. anaweza anapika anaweza kuwa anarisha mtoto anawezakuwa na chati au anapiga simu kwa rafiki zake na wakati huo huo mwanamke anaweza kuwa amemshikilia mtoto au anaweza kuwa anaosha vyombo Kwa matendo yote manne yanaenda kwa wakati mmoja hiyo inaonyesha kwamba mwanamke anatumia sehemu zote za fikra pande zote mbili za fikra katika kufanya mambo yake ya kila wakati nahiyo A, ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu namna alivyomuumba mwanamke. Lakini hicho ni kitu cha muhimu sana kwake. Kile jambo lingine na ni, swala la uaminifu. Mara nyingi mwanamke ana natural faith. Mara nyingi hawapo nyumbani, mwanamke akipokea kitu ni ngumu sana kutumia peke yake. Anaweza kakiacha either ali na watoto wake au na mume wake au na watu wanaomzunguka. Tofauti na mwanaume, mwanamume hata kienda kutomesha nyama akifanya hizo chote mara nyingi huwa anatumia anamaliza. A, ni kwa sababu ndani ya mwanamke naye angeweza kula lakini kuna kitu kimoja ambacho ameumbiwa kwamba uaminifu wa asili lakini tukija kazini mwanamke ukimkabisi kuongoza watu anaongoza ipasavyo bila kukatisha bila kupindisha anafuata haki bini haki mara nyingi watu wengine wanafikiri labda ni woga au ni udhaifu lakini mwanamke anafuata sheria anafata misingi ya sheria na kanuni zinamongoza awapo kazini kwao anaongoza watu katika wa msingi ile ile inayohitajika ukilinganisha na mwanaume lakini jambo ingine hapa ni swala la ndoa mara nyingi kwenda nje ya ndoa mara nyingi huwa kwenda nje ya ndoa isipokuwa kama jambo kama hilo na mara nyingi huwa inatokea mwanaume ndiye amekuwa chanzo cha mwanaume kwenda nje ya ndoa. Lakini kama mwanaume hajafanya tukio kama hilo, ni ngumu sana kumuona mwanamke anaenda nje ya ndoa. Lakini pia mwanamke anatumwa na watu wengi. Inawezekana wengine ni mahen safu huko labda wake. Lakini hawezi kuchukua jukumu na kwenda ya ndoa uh, bila uh, kutokea kwa mazingira yote, convenience yote uh, pale nyumbani kwake. Mara nyingi hata kama anataka kufanya jambo hilo atakutengenezea mazingira mwanaume ukasirikie umpige au mhanasi kila siku na mwisho wa siku hapo anatachukua maamuzi yoyote ili baadaye nini kwanimefanya hivi ionekane kwamba alikuwa analipiza lakini jambo la nne ni kujaji mwanamke mara nyingi ni caregiver mara nyingi anajali ndugu zake anajali watu wake kulinganisha na mwanaume mwanamke mara nyingi ndugu zake wanapokuwa na shida najari sana wasikiliza yuko tayari kutafuta fedha kwa namna yote majirani awasaidie ndugu zake anaingia kwenye aibu au tumbukia kwenye uhitaji wakati kuwasaidia atajitahidi kwa namna yote atakavyoweza awasaidie ndugu pia swala la ndugu wanapokuja nyumbani mwanamke huwa anajitahidi wakae vizuri wale vizuri hata kama hana kitu hata kama kwa a lakini mwanamke ataonyeshe ule moyo wa kujali kilinganisha na mwanaume mwanaume mara nyingi ndugu zake wanapohitaji msaada wa kifedha au vitu vingine ni ngumu kupata na huenda ni zaidi ya wanaume ya wanaume 90% huenda tunashindwa tuna, tuna jambo hilo kuwasaidia ndugu zetu wanapohitaji lakini tuko radhi kuwasaidia watu wengine ambao hata sio ndugu zetu na inawezekana nawasaidia kwa kufikiria interest nyingine otherwise mwanamke uh, wanawake zaidi ya 90 inawezekana wanajali ndugu zao zaidi kuliko wanaume 90 always so, versa is true lakini jambo jingine hapa tuangalie swala tano la tano ambalo ni la kumiliki mara nyingi mwanamke ni owner ni mmiliki mwanamke anapenda aweze kumiliki mali mali zinazohusisha nyumba zinazohusisha magari zinazohusisha fedha na kadhalika anapokuwa na vitu hivyo mwanamke anajisikia kuwa amekamilika lakini mwanamke anatamana awe na kazi nzuri ambayo itamuingezea kipato anapokuwa na kazi hiyo anajisikia kuwa amekamilika lakini jambo jingine mwanamke anatamana awe na mume wake awe anamiliki peke yake mwanamke yote hapendi wala kuwa na mwanamume zaidi ya mmoja hata wale kwenye ndoa labda za mitala ndoa za mitara labda wanako wanawake watano wanne kumi ndani kwa mwanamume mmoja huwa mara nyingi wana wivu sana na hawajisikii kuwa na amani katika ndoa hiyo kwa hiyo mwanamke yote huwa anajifeel au anajisikia kuwa na mwanamume mmoja pekee yake anaposhare basi anajisikia vibaya sana vile vile kama vile mwanamume anavyojisikia eh, kitokea kitu macho kinahusisha mahusiano ndivyo vile vile mwanamke naye anavyojisikia hii ni jambo la mwisho mwanamke anatamani kuwa na watoto wake sio kwamba apende tu kuona mtoto wa mwenzake au wa jirani zake mwanamke anapoona ana watoto anajisikia kama amekamilika anajisikia kuwa ni mtu katika jamii lakini mwanamke anapokosa kuwa na mtoto mara nyingi anakuwa ni mtu wa asira mtu wa anaweza katoa majibu aina yote. kwa hiyo kutokana na kwamba kuna vitu amekosa swala la mtoto swala la muhimu sana kwa mwanamke yote au kwa msichana ambaye amefikia umri wa kuzaa. Pale ndugu yangu kitu ambacho huwezi kusahau ni swala mwanamke pia ni mvumilivu katika maisha kila siku. Mwanamke ukimfanyia jambo baya mpaka akulipizie inahitaji muda. Aidha huenda umemfanyia zaidi ya mara moja, mara mbili au zaidi ya mara tatu ipo naweza kulipizia kufanya jambo kama hilo lilomfanyia. Kwa hiyo mwanamke tumpende, tumheshimu tumpe nafasi na tuweze kushirikiana naye kwenye suala la maendeleo mwanamke ni nguzo ya maendeleo na ni muhimili wa maisha ya kila wakati tumjali naye karibu tusimtendee mabaya Asante.